Karibu tena katika chaneli yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kuendelea kuwa sambamba kabisa. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kabla hata ya kusulubiwa, aliwapa ahadi ya kuwa atamuomba Baba naye atawapatia msaidizi, Roho wa kweli, ambaye wanafunzi wa Yesu watamtambua kwa kuwa anakaa ndani yao, sababu wao watakuwa wameshika amri za Mungu, nao watashuhudia matendo makuu ya Mungu kutokana na huyo Roho. Na baada ya Yesu kusulubiwa, kufa, kufufuka na kupaa mbinguni, wanafunzi wa Yesu walikuwa wote pamoja, kama ambavyo waliagizwa na Yesu wakae Yerusalemu wasitoke hata watakapojazwa Roho Mtakatifu. Na hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wanafunzi wote wakiwa pamoja, ukaja ghafla uvumi kama upepo kutoka mbinguni kwa kasi kubwa, ukajaza nyumba yote waliokuwamo wameketi, na kukawatokea ndimi kama ndimi za moto zilizogawanyika, zikiwakalia kila mmoja wao. Naam, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, na wakaanza kunena kwa lugha mpya kadri Roho alivyowajalia kutamka. Watu wengi walisikia lugha hizo zilizonenwa, wakashangaa sana, wakisema, hawa si wa Galilaya? Imekuwaje tunasikia wakitamka maneno kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo? Waparthi, Wamedi, Waelemi, Wafrigia, Wapamfia, Wamisri na wapande za Libya, Wakreti na Waarabu walisikia matendo makuu ya kumtukuza Mungu kwa lugha zao. Makutano walishangaa sana matendo hayo, lakini kuna baadhi walidhihaki wakisema, hao wamelewa kwa mvinyo mpya. Asante sana kwa kuwa nami. Tafadhali bonyeza subscribe ili tuendelee kuwa sambamba katika vitu vyote nitakavyokuwa na viweka mahali hapa.